Asanteni sana. Yangu ni kupongeza hawa ndugu zangu wawili, gavana wa Mombasa, ndugu yetu Suleiman Shakbal, kwa kuonesha kuwa Mombasa ni kubwa, wananchi wa Mombasa ni wakubwa kushinda wao wenyewe. Na mimi ningependa kuambia Wakenya namna hii. Handshake lazima ionekane more genuine kuliko vile iko saizi. Handshake tulioanzishwa na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, lazima sisi foot soldiers wao, sisi viongozi mashinani, tuoneshe kuwa handshake iko. Sio ile ya Uhuru na Raila peke yake. Ni ya Uhuru na Raila, viongozi na Kenya mzima. Nilikuwa hapa last week, mambo ya mambo ya lands committee na MCS wangu. Tukuwa hapa tena pride in mambo ya water bill. Na ndugu yangu akaniambia twende tukakuwe na lunch pamoja. Watu wengi watajiuliza Governor Sonko anatafuta nini hapa Mombasa. Majuma iliyopita manne matano, ndugu yangu Joe alikuwa kwa ofisi yangu, tukakunywa chai pamoja na tukajadiliana mambo mingi sana. Kwa hivyo mimi naomba viongozi wote wale wako na viti sahihi, magavana, masenator, ma MP, in the same spirit of handshake, tuache mambo ya witch hunt. Ndugu yangu Kidero pia mimi namkaribisha aje kwa ofisi, tusaidiane, tunywe chai, Peter Kenneth na viongozi wengine wale wote. Kwa hivyo Kenya, handshake ikienda paka kule mashinani kwa majirani, kwa wananchi, kwa viongozi, itakuwa the real handshake. Kwa hivyo, kwa mara nyingine mimi nawapongeza sana ndugu zangu, muendelee na ajenda yenu kubwa iwe kuunganisha wananchi wa Pwani, kuunganisha wananchi wa Mombasa County, na mukonsentrate sana sana na maendeleo. Hapo ndio siasa iko. Mukionesha watu wa Mombasa kuwa kuungana kwenu ni kwa sababu ya kujali maslahi ya wapwani, na ni kwa sababu ya kujali maendeleo ya wapwani, hapo mtaendelea mbele. Hata miaka ijayo mnaweza nguruma na sauti moja kama jamii ya wapwani. Kwa mimi sina mingi, nimekuja workshop ya maji pale Pride Inn, baada ya lunch nitarudi pale na MCs wangu.